Baraza la magavana limemtaka inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome kuomba msamaha kuhusiana na kisa cha kukamatwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza siku ya Jumatano. Kupitia taarifa yao, baraza hilo limemtaka inspekta mkuu kuchukua hatua za kinidhamu kwa maafisa ambao walihusika kwa kile wanachosema ni aibu, usumbufu na udhalilishaji hadharani kwa gavana huyo. Aidha, baraza hilo limetupilia mbali madai ya kukosa kumtambua Mwangaza vilivyo, likisema kuwa magavana ni maafisa wa umma na wakuu wa serikali za kaunti ambao wamechaguliwa na Wakenya, na kwa hivyo madai hayo hayana msingi wowote. Baraza hilo limewataka maafisa wa polisi kutumia makamanda wa kaunti ambao wanaweza kutumika kuagiza magavana kujiwasilisha iwapo wanahitajika kwa jambo lolote. Gavana huyo anadaiwa kukamatwa baada ya kuhudhuria mikutano ya Okolea ambayo imepigwa marufuku na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki. Gavana aondoke ndio wao wafanye nini, waingie kwa serikali.